Babalao. Basha Studio. Aleni tekele kakirolova na welelo. Nene mihangwa mna manyoni. Tenakaya ompele. Akala kole la tole kanile. Unaitua jene chumbiachi asi, nimetukia Basha Studio. Tumekuja kuzungumza na mzee mihangwa. Mzee mihangwa kumani kwa kumbuki. Kudi tupate maswali ya majibu yetu. Mbibuza. Make. Umeenea sana kwenye mitandao ya kijamii. Nahitaji nikuulize swali moja, lakini kabla sijaendelea, nitoke kwenye lugha yetu ya taifa niingie kwenye lugha ya Kisukuma ambayo inajulikana sana kwa mazingira ambayo unaishi wewe, kwa manufaa ya watu wanaokuzunguka wewe, kudi na wenyewe wapate majibu ya maswali yao. Habari jahe na haba. Oku tunako nani wawe ni mali yako? Nene ni nalakwe tunako mihangwa. Bani manija kuni kuna mihangwa kwa kinasa. Kiri ya kukota. Kuri wawo kuri wiala. Ule mbo. Kona zengi kire mkwa mwosu njida. Kila ya mani wame kiji heka. Mkona zengi. Emi le mwe yako wawe yo kutuma bago kutuma waga mwe mwe kwa maki wako mwotile gini. Kone mwo kone ono tumama kone nalifu. Kulabanchi kuna kabantu shida mbali mbali. Nino ni mokoni sana sana kwa ujabantu kulakula marukutu. Kuna kula nimi. Kuni mwe sana sana nyombe kishikuweke kinalie ufumu. Ili ni imani ya ufumu. Hangu li itewa. Nalie ufumu. Ni mokono kwa waba lolo wa nja mda kihamu. Unenu ni mokono kuko na nja na tainari nja na talu kutola. Chimpuko liyana kete na yombe la munda. Yani na akulaga. Na yombe kini na akulaga na kuni mokono. Ikashika hatua kuni sumbuwa sana. Ninari nsomi na asoma kato. Nina asoma la kuni nubu mwari mboji. Mamboka kanisa. Ikashika hatua no sumbuliwa. Nanu pela mwaji nasa. Hahonuka. Nuka bukeju wili sumbiliani. Mwaka semana tisu. Nampaka narewe naritu mama. Unene narewe wana geko. Nimukono kuna kutumumuka narewe nyanda mpaka nanama. Nimukono kutumuna wabageki. Narinani mokoko yuja narewe echa makaya. Mampo kama tujo. Mampo kama mikoko. Kuri home hayo bali kumucha kikina inape inhari. Natina lupei inhari. Ila kuli ingana nani mokoko. Nurewe shida chako. Eh baba nize ni swahili ingi haini. Eh baba yele ile sehemu mkwani. Kulingane mire mwise yoto itumaga ene yeye. Ea studio ene yeye. Tuka sanga sehemu banhu. Wotu mamila galinari yako. Abanhu wena wawo wadubu bako. Ninga wana wako. Ninga wema kuno gako. Ya. Nurunu nene kushika ni kanziri. Nangwaweja sana kuno kandika. Hamu na abanhu wena wotupia mpiricha. Inamuna akabati mwere. Ilikaze kote umo sauti yanu umo vale ikwira nuruwa ba mtu. Aba mtu wena uba sambo. Uko kwanteja wa kuiva gali inaliane. Uko kabiru wa kuiva gaba antu. Kuno wa kuenka gawayo kali tuwemire inaliane. Hava iha ya hava mihangu wana umna manyoni. Naniha nalecho kwa keke sauti yane vivone kete ni sura yane vivone. Ulu keke munu wito kesa kwenyo. Elila zivanti ime. Mayu nui haha kuna rio mbakiki ukumka juwa sanga wali vivi batiwa anduwane. Sasa kwa kuchola kwa mkuru. Bankiwa kuchola kwa huyo mpero kaya. Kalo haka telewe ejinsu mkuba nukunani lagawano. Ne ejinsu mwaku mwokila maka mwaku baku kumocha sana. Kumoto alo haka telewe hei chene bobo. Yo chene waveja mayu. Unine sana sana na kongkereja. Na waveja mkani. Unene shani kumocho kwa kwanteja kubecha yankana. Unina kabecha kaya asakala nata kumocho. Nia nale komele chamhoko kiki. Aba mundu abu bakutu mamira kari inariane. Bakuiva kabandu na bakuiva kari inariane. Hose ahunguwa pante kila batimagi. Mwabecha sana kuli pante kama. Nimo kone kule kwenye uko kukuna na ba mundu. Na pyo oshita uikwe. Na tena pei nhali, pei yane, bebe mwene kere shita chako.
Kuruita na le shiti chane nune no kula. Ni hangwa be jaba tukubane. Sasa lolo namhala. Wabeje kumza kwako kwa kuti meki ni kandari yako kuti samio kwa mta kumukoko. Eh wabeje nune nakubona mta fulani nakumsanka. Niko nani ya kuisa? Niko nani pirija namuna? Wana shida namhulu wako pande kwa njira kesa. Eh une nologe ke munhu ina shida. Ni wana shida na kunyoki swali kumambo kutaya naereza ka. Namba jani jasimu ere sifuri saba kano mbili kano mbili selasina nane sifuri tano nuru ya aiteri sifuri sita nane nane sita nne nne moja nane nane ulukikio halo sifuri sita mbili mbili hamsini na nne tisini na saba sifuri tano. Huu ni pande kapyama sana. Ubu uja uruni swahili yako nuna shita. Tuko wasilia. Tuko wasilia.